Bafande umelala. Bafande, eh, naona lume Bible. Leo ni kama utaki maneno. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Yes, unajua zangu hizi zitarangi maneno sababu. Hata mimi by then mwokozi. Kristo ndio bwana yangu. Sorry, Kristo ndio mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo unajua mimi nakupiganga tu with the reason. Nimeamua tu kuokoka niwasamee nyinyi watu. Alafu nyinyi mzamee kwa juu mbinguni. Lakini tukipatana na makosa tunaongea vizuri tuende ushikwe tu kwa ndani. Sasa mimi ninakushikwa tena nimetoka. Unaona unaanza tena vita. Sino tumeokoka wewe ndio unaanza vita. Katika kitabu cha Luka mstari wa 3 yani chapter 3 verse 15. Soma tu Biblia tu kama uko sawa. Unaona leo tutaki. Jana. Unajua naweza kwa Biblia jini nianze kudini na wewe. Mwanza maneno yako hapa. Kwani kama umelisahau. Mimi sitaki mambo ya vizani na nusu hapa. Unasikia? Hebu kwanza na uzikuti hapa. Cha mjinga hapa. Usiongee vibaya afande. Ni mama kuenda. Unajua ni Biblia. Eka chini basi tupigane. Eka chini. Wacha nikusomee. Eka chini tupigane. Wacha nikusomee Matthew. Nikusomee. Sio kama unaweka Biblia chini. Mimi siko na maneno. Psalms chapter 15 verse 1. Wacha nikusomee. Utaniambia hiyo hiyo Psalms darasa. Hebu nifungulie Psalms. Wacha mimi nifuatie Biblia. Mimi yani mimi unanipiga mimi mwenye nimeoga. Kwani wewe kwani kuokoka na nisitoe nini? Mtu akapa. Kwanza hiyo madhara yako. Unajua tumezameana na tumeanza vizuri hii mwezi. Hii mwezi azita na zaji kuchinga. Hapa. Toka hapa. Kama utashikashika watu wa kiapo. Nimekuzamea katika jina la Yesu. Toka hapa. Unasikia my friend? Toka hapa. Ndwende. Acha tu niende juu naweza kuchapa vibaya hapa. Yesu ni Kristo wangu ameniokoa mjinga. Usijaribu kurudi hapa tena. Usinitusi mjinga hapa. Wewe my friend, si nimekuacha vizuri unanitusi. Gonga Biblia, gonga hii Biblia uone kama utasomeka na acha mjinga hapa. Wewe niokoka na sitaki mchezo. Enda tu kwa usalama, leo sitaki mjinga lakini usinitusi. Usinitusi afande. Unajua mimi ni mwanini? Mimi na zigari amechaguliwa kwa Israeli nipigane na mashetani kama wewe. Acha mjinga. Sasa unaniita shetani. Mimi shetani. Sikia Biblia chini ya kukumaliza. Eka basi. Tumalizane. Koi! Tumalizane. Kinto shetani. Ewa ni usi ya. Leo na zamana kitu. Wani ulikuataka kila siku ya. Oh, siku moja utatombeka. Eto tumbeka na shetani wewe. Sawa.